Huyu mtu nitaua huyu. Kwani ya huku imekaangwa ya kule huyu nitaua huyu. Si uwe niandikwe kwa Guinness Book of Record. Niambia hii kama ni desturi mzuri. Ona. Yes, kwisi ninalala hapa. Njuguna hii. Mm. Naiona. Hizo ni maguo zangu siko hapo. Mm. Naona? Mm. Baki ndio hii nimeweka hapa. Ya manguo. Wewe angalia. Usione mimi ni mimi ni. So nalalanga huko? Nalalanga hapo. Si ndio ilikuanga Njuguna sasa mimi ndio ninalalanga huko sasa. Oh. Na unaona hata huyu mama vile ananitesa haki. Hata nguo ni buli. Ndio hizi hebu angalia manguo hapa vile nimesindundika hapa. Kwa heshima. Mm. Na sitaki tuvuruane kwa heshima. Na kulizaje? Mm. Wasichana wangu wawili. Maisha yako, maisha yao unaipanga namna gani? Hapana wacha tuongee. Sisi ndiye amekoa kwa kwangu, ameako kwa mboma yangu. Na umemzalisha mtoto. Hiyo mtoto ni Njuguna. Kulizaje? Huyo ni Cynthia. Une ni Gathoni. Gathoni amekuwa rafiki yako, amekuwa bibi yako. Ifact sai ako karibu sana kukuzalishia mtoto. Cynthia ako na shida. Shida gani? Ako na shida kubwa sana. Gani? Ako na shida gani? Sasa anachidwa. Chakula anakula bila anataka ako na pesa, shida nyingine ni nini? Anachidwa ni bibi yako ama ni bibi ya Njuguna? Ile kitu mimi nataka, nataka ujaribu sana nipate within the next 36 hours. Niwe na 600,000. Ate ngapi? 600,000. Sasa hiyo, hiyo 600, hii ni nini hiyo unataka ya nini sasa inasimamia? Hiyo ni ya kutuliza roho yangu vile umeharibu wajana wangu. Uko na shida haki. Ah, si shida. Si shida. Wasichana wangu lazima masihari yao yagarime. Na kama mimi kama ni damu yangu. Wasichana yako unafanya biashara nao. Si biashara. Hiyo ni nyanya umepeleka kwa soko ati unataka izinunuliwe. Wacha kuongea, wacha kuongea. Ujue ni binadamu umeharibu maisha yake. Ujue hivyo. Sijaribu mtu. Ati mzee kama mimi. Mtu ako na miaka 70. Ah, iya, kuna miaka wachana hiyo mambo ya miaka. Kwani nini? Yeah, nini? Neke? Yeah, na. Okay. Ahi, unia kula Karibu. Tuinge. Karibu, karibu sasa. Nikio ratu kiria. Sitaki fugu yetu tena. Karibu ni kwanza. Karibu, karibu. Ni kuna mambo hii. Atatujazalimiana. Oh, pole. Karibu, karibu, karibu. Asante. Karibu sana. Yes. Na nilikuwa natarajia mama Njuguna. Mwenye ndiye tuliongea naye kwa simu. Aja kuja. Sijamuona yeye ndiye alipigia simu. Labda ako njiani, sijui. Okay. Yes. Oh. Mm. Sawa. Yote iko sawa. Hata sikaribuni tena na tena. Asante. Yes. Mko wazima? Tuko wazima. Mahali mtokako? Si kubaya huko. Okay. Yes. Oh. Mko karibu sana na msikie mkiwa nyumbani. Ndio. Yes. Kwa nini? Emana wewe Samaritan. Na nilikuita kofia nani wewe? Unajua ile kitu ile ya jana. Uko na hiyo habari. Mbona Samaritan yuko niambia kitu kama hiyo? Mbona huko niambia kuna kitu ya jana? Just ni kuongea mambo ya wewe. Hiyo usidhubutu kuongea, hiyo ni yangu. Sasa kwani kuna hata nikijua wewe si jana tulikuwa tumekuja huko. Na Samaritan wachana hiyo maneno. Hiyo ni inanihusu. Wewe hakuna mahali unahusika. Tuko pamoja. Hakuna mahali hapa unahusika. Hapa ni kwangu na hiyo mambo ni yangu. Si mimi ndio nilikuwa nimekuita.
Wewe ni kujipata ulijipata. Washana naye. Na mwizi yako wapi? Ngoja tuache na mambo ya mwizi, mwizi. Mambo ya mwizi itakuja baadaye. Nifuata tumefanya si kitu maana. Nini? Kwani nimekuja hapa na nilikuwa ninakuja hapa kufanya nini? Ni sawa. Umefanya kitu ya maana sana sababu ndio nimekuja na Samaritan. Mwizi utamjua baadaye. Na ndio nimekuja na Samaritan. Ndikuje ahakikishe tuone kweli huyo mwizi. Naona? Ndio rekodi kila kitu, nione huyo nijue huyo mwizi, ndio nijue ni nani. Ndio nimefanya nikakuja na yeye. Mwizi. Tani karibia karibu na yeye hapa. Mambo ya mwizi, nasitaki sauti iwe juu sana. Kwa nini? Kwa nini? Hiyo mambo mengine utajua baadaye. Wacha nikwambie kitu moja. Umefanya kitu ya maana sana kuingia kwa hii nyumba yako. Hata wakati mwingine ni Mungu amekuleta. Umefanya kitu ya maana Baba Njuguna. Kukuja kwa hii nyumba yako. Kitu ya maana sana. Nimefurahia hata mimi mwenyewe siamini. Although mimi nilikuwa natarajia Mama Njuguna sababu yeye ndiye alipigia simu. Sasa sikukuona kwani umejileta. Na nimekungojea kwa siku nyingi sana. Kwanza hii nyingine tuache tuachane nayo tumieke kando. Kuna mambo ambayo tunataka tujadiliane na wewe. Sasa mambo gani? Na unijibu tuongee kama watu wazima. Eh, ni sawa mimi nakubali lakini ni mambo gani hiyo tunaongelea tena? Na ni mambo ambayo inahusu maisha. Maisha yangu. Si ndio mimi nashindwa sasa ananiambia mambo ya maana nini? Tafadhali acha kuongea mambo ya hiyo roli. Hakuna mahali na kuuza sasa. Na sasa wewe ulikuwa unaniitia nini hasa hapa? Acha nikwambie. Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mwizi. Kitu cha kwanza mimi sijakuita. Yule mtu nilikuwa nimeambia niko kuja hapa tupatane mimi nimekuja kuona mwizi. Basi mwizi utamuona bali wache kwanza tuhusuhije ile mambo ambayo unafanya. Kwanza nataka nione huyo mwizi ajue mimi ni nani. Mambo ya mwizi wachana nayo iko kando. Mwizi utamjua baadaye. Sasa mambo mengine ni mwizi utamjua baadaye. Lakini kwanza tuchukulikie ile mambo ambayo inanihusu. Hata inakuhusu. Nikuulize swali. Uliza ujipie. Kwa heshima. Kwa heshima. Na sitaki tuvuruane. Kwa heshima. Nakuulizaje? Wasichana wangu wawili. Maisha yako, maisha yao unaipanga namna gani? Wasichana wako wawili. Kiache sasa sijakuelewa. Msichana wa kwanza? Si ndiye ameolewa kwangu. Si ndiye aliolewa. Na sasa shida ni nini hiyo nini? Wakati aliolewa kwako. Alafu kitu kingine ikaendelea hapo. Akawa ni rafiki yako hata si bibi wa kijana wako. Akawa ni bibi yako. Na ukamzalisha. Si umemzalisha? Ukaona hiyo aito hiyo ibado hiyo ukawachana na hiyo. Sasa sio hiyo tulikuwa tunakuja kuongelea. Acha tuongee. Kuna tunaongea tukiwa tu wewe hapa tukiwa na ni sawa yu. Lakini sasa hii maneno unijibu niwekelea sasa. Hiyo yote hapana acha tuongee. Sisi ndiye ako kwangu ako kwa mboma yangu. Na umemzalisha mtoto. Hiyo mtoto ni wa Njuguna. Huyo mtoto ni wako. Huyo mtoto ni wako. Si wangu. Ni wako. Mtoto si wangu. Huyo mtoto ni wako. Hiyo ni kuwekelewa. Unajua watu wanaongeanga. Na sijui wewe mzee wewe unakuanga mjinga kiasi gani wewe. Wache niwe mjinga lakini nataka nijue haki yako. Wewe uone vile ninakutendea wewe. Haki ya watoto wangu. Wache tuachane na hiyo simu. Nakuuliza. Nikuulizeje? Huyo ni Cynthia. Unaeni Gathoni. Gathoni amekuwa rafiki yako, amekuwa bibi yako. Ifatsai ako karibu sana kukuzalishia mtoto. Bila amekutanganya ama nini? Siku nidanganya ni vile kuko. Sasa swali ni nini? Wacha tuongee kiwanaume. Swali ni amwacha kuepuka. Sasa swali ni nini? Swali ni kwa roho safi. Unapagia wasichana wangu maisha yao hivi namna gani? Ndio ile kitu mimi nataka unijibu. Si msichana Mama Junior si yako kwangu. Si yako amekaa vizuri. Nini Cynthia si yako kwangu? Sikia. Amewahi kukuambia kuna shida yoyote? Nani? Cynthia amewahi kukuambia kuna shida yoyote? Ni Cynthia kuna shida ama wewe ndio kuna shida? Si useme kama wewe ndio kuna shida. Cynthia akona shida. Shida gani? Akona shida kubwa sana. Gani? Akona shida kubwa sana. Sasa anachidwa. Chakula anakula bila anataka akona pesa, shida nyingine ni nini? Anachidwa ni bibi yako ama ni bibi ya Njuguna? Acha kusema hiyo maneno hiyo mzee. Hapana anatusirudiane. Wacha tuongee hapa hii mambo tusuluhishe. Unajua ni vile wewe unaniwekelea. Mimi sina shida kuniwekelea. Haya, nadhani naye ndiye huyu.
Ako karibu sana kumuzalisha karibu kumuzalisha mtoto. Mhm. Alikudanganya hivi. Si kumdanganya ni vile kuko. Unajua wachanga kuongea. Mimi saki maneno. Mimi unaona mimi acha nikwambie mbaya. Mimi saki mambo mingi. Ile kitu mimi nataka. Nataka unipatie kitu. Samaritan huyu mtu unasikia anaongea nini? Unajua hata mimi simuelewi. Alikuja hapa nilikuwa nakuja kuona mwezi. Alafu sasa ni nini ngine anaanza kuleta maneno ya nini hapa? Samaritan tafadhali usiongee. Usiongee kwa nini? Hiyo tutaisuluhisha. Wacha kwa nini? Sasa mambo ya boma tena umeanza kuleta nini? Wewe kuna mambo yenu ya kifamilia. Alafu nikiwa tesi ragia wewe. Samaritan tafadhali usiongee. Usiongee. Usinyambie sifikiri. Sasa hiyo haribu maisha ya watu wangu. Na haribu namna gani? Ati ni watoto wa Sunday school ama ni wa nasari? Ile kitu mimi nataka. Ama ni nini? Nataka unipatie kitu kidogo, lazima unilipe. Ama uniambie vile unataka na wasana wako. Ni pesa gani ujani sipeanangi hapa ni? Hakuna kitu. Hizi nani amenunua hizi? Nani tawezi kunishukuru wewe mzee? Nikushukuru nini? Nani amekwambia umeambia? Angalia TV. Unaambia nani? Saidi mudi hapa bila iko. Angalia ikiti. Hata kwangu mimi mwenyewe mama Njuguna unaambia nani? Unaweza confirm nani dini yako? Hakuna. Acha mdomo. Nijibu swali. Wewe ndio umenunua hata hii meza wewe unajua mali ilitoka? Ulitoa pesa wapi? Ulitoa pesa. Wewe mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mwizi, sio kukuja hapa. Na wewe hebu niambie vile unataka na wasichana wangu. Waulize. Hiyo lazima unijibu. Nimewafunga na nyororo. Hiyo lazima unijibu. Nimewafunga na nyororo ama ni nini? Hiyo lazima upende usipende. Kama utatoka kwa hii nyumba lazima unijibu. Hai. Nimekuambia kwa upole. Badala uongee mzuri unakuja kuongea matoa. Unataka niongee mzuri mzuri namna gani? Na hiyo ni kitendo already uchateda. Nimekujibu venye umepanga na watoto wako. Nimekupia vizuri pole. Na sitaki hata watu wajue. Nadhani mwenyewe aliconfirm na Cynthia the same ulipenda. Ako wapi? Exactly. Ako wapi? Wameconfirm. Ako wapi? Kitu unajua easy. Kama angekuwa hapa aseme, unajua tunaweza kusema na akuja aseme kivingine. Unajua Baba Njuguna? Sitaki hii safari ini maneno yao iwe safari ndefu kama tu na mimi ndio nasema. Tunaongea tukiwa wawili. Unanipatia nini? Kwani Samaritan sio watatu? Wachana na Samaritan tafadhali. Na Samaritan hakuna mahali anakujia. Hakuna mahali anakujia. Wewe unataka nini? Yeah, unataka aje wewe? Kuhusu hawa watoto. Wewe unataka aje? Unataka nifanye nini? Mimi mtaelewana mimi nitakuwa witness. Yes. Wewe unataka nifanye nini? Wewe niambie. Ati? Wewe niambie vile unataka. Unataka nifanye nini? Eh. Wewe lengo lako ulikuwa nini? Ulikuwa unataka nini kuhusu hawa watoto wako kupitia kwangu? Uniambie. Kama ni shida uniambie. Kama unalala njaa uniambie. Hivyo. Ile kitu mimi nataka. Nataka ujaribu sana nipate within the next 36 hours. Niwe na 600,000. Ate ngapi? 600,000. Atenge pesa ngapi hiyo? 600,000. Hiyo ndio ile kitu nataka saa hii. Saa? Kutoka kwako. Saa nini? Ndio kwa gari ni masilahi vile umeharibu maisha ya watu sana wangu. 600,000. Yes. Hiyo ndio nataka. Ama unampatia. Sasa hiyo 600 hii ni nini hiyo unataka ya nini sasa inasimamia? Hiyo ni ya kutuliza roho yangu vile umeharibu maisha yangu. Kuna shida haki. Si shida. Nitoa hiyo pesa. Nakuuliza. Niende nika withdraw pesa, nikatoe kwa pesa kwa banki ni 600,000. Itabidi. Nikinunua gari ama nikinunua ndege? Oh, itabidi. Nikinunua ndege ama gari? Sijui kile unataka kununua. Lakini lazima wasichana wangu lazima masihali yao yagharimie. Na kama mimi kama ni damu yangu yako unafanya biashara nao. Si biashara. Hiyo ni nyanya umepeleka kwa soko ati unataka izinunuliwe. Wacha kuongea. Ujue ni binadamu umeharibu maisha yake. Ujue hivyo. Sijaribu mtu. Ati mzee kama mimi. Mtu ako na miaka 70. Kuna miaka wachana hiyo mambo ya miaka. Umeharibu maisha ya Cynthia. Cynthia sasa hivi ataenda wapi? Ataolewa na nani? Cynthia ameolewa. Ataolewa na nani? Bibi ya Njuguna. Nani? Ni bibi ya Njuguna. Mtu amezalishwa na baba kama wewe. Ataolewa na nani? Mimi ukiniangalia ni mtu akusalisha mtu. Ati uweze zalisha. Odhua hata mimi nilichagani nilikuwa na doubt. Ni vile tu alikuja na naweza shalisha aje. Ni vile mtu anaweza shalisha mimi. Nani? Ni vile alikuja aka? Sana. Aka confirm na akakuwa mwezi zuri. Tuongee. Unamzalisha. Mambo zingine lakini mambo ya kuongea mambo. Wacha tumalizane na hiyo. Kama ni shida uko nani ambie. Baba Njuguna, niko na shida hii na hii na hii. Nikusaidie.
Mimi hakuna shida. Kama unataka mke wako atoke jela niende nikamtoe. Hakuna mahali mke wangu anakujia na usijaribu kumtaja. Nimesema nikumbuka mpaka. Hapo usitaje. Unaona? Kaimu wa gani? Mtu mharifu. Unazao mpaka uliharibia uliharibu familia yako. Mimi bibi yangu ndiye msamaria mwema kama mimi. Wewe hiyo ukakuna usalama hiyo ni uchetani. Hiyo ni uchetani, acha kusema tena usalimi usalimi. Mimi mtu nimekusaidia hivyo. Namna gani? Kwanza mimi nataka roli yangu, mimi sitaki mambo mengi. Mimi nataka roli yangu. Unanisaidia? Sikia. Nataka roli yangu. Uniambie umeniambia umepata mwizi. Hapana. Nasikia nini? Na nikakwambia usipeleke kwa DCI. Utampata. Mwizi utampata. Bas. Ile kitu mimi nataka. Uongelee mambo ya ngali, mimi mambo ya wasichana yako. Bas, sema ile kitu unasema ya wasichana. Lazima unijibu hiyo kitu kwanza. Sasa wasichana wako na nini? Hiyo kwanza uniambie ile kitu nataka na wasichana wangu. Uniharibia wasichana wangu alafu nikuachilie tu hivi. Na umenipata? Hapana. Hiyo, hiyo ni. Kwani nikuiba nimeiba ati unasema ati unaniachilia sijui nini? Ah, hapana. Hiyo sitakubali. Hiyo ni makataa. Kuna gonago moyo. Eh? Sema goma, sema chochote, ile lugha unatumia hiyo ni yako. Lakini utajua ujui. Wewe umejileta vizuri. Wewe ate? Umefikiri nimeona magapi wewe? Umejileta vizuri. Hmm? Una maji. Hata unakunywa na kikombe cha plastiki. Wachana na mimi, niko kwangu. Hmm? Oh mzee, oyo. Nakwambia baba Njuguna. Kama hutanipatia suluhisho ya wasana wangu. Umaskini ndio inakusumbua. Ni sawa. Kama hautanijibu ama utanipatia suluhisho ya kuuza wasana wangu, hapa utoki. Hawana akili. Hawana akili. Utanijua, utanijua leo. Wacha leo maisha ichi hapo kama tutaishi. Kama kuna jela yako. Ah, utaona, ngoja. Hapo umefungia mwizi hata mimi siende kanivungia hapo. Si tunaona? Eh? Samantha, wewe mwenyewe si unanijua? Si umenijua hiyo masiku tumekaakana wewe? Sasa umeenda wapi? Lazima nipate suluhisho kuhusu hawa wasichana wangu. Kama anataka kutuogea mambo mengine. Huyu. Na sasa umeenda wapi? Sasa hiyo sio maneno ilikuwa inatuleta. Eh? Ameenda wapi? Achana na yeye. Kwani unampembeleza? Unampembeleza? Sasa umeenda wapi? Uji mimi naweza toa huyu mzee hapa na kufunga kae huko nje. Tiana akeuka. Tiana hiyo ni mwendo wazimu. Hata mimi naweza kumtoa kwa hiyo. Huyu atoki hapo kama lazima anipatie suluhisho kuuzwa wasichana wangu. Apende wasichana gani? Kwani wewe unakuanga na wasichana hapa dunia yote nini? Na una adabu. Ndio uko na wasichana. Una adabu. Hutoki hapa na, kama hunipatii. Ukicheza na mimi mzee acha baba. Ah, acha nikuone. Nikuambie. Acha nikuambie. Siacha nikuone. Acha nikuasiingie. Wacha ama nifunge na nikutoe nje ukifikiria kwa nani kwako. Tuone, tutaona. Na nikutoa hizo tumangua tuende na huko. Kama unataka neno yote tuwezi suluhisha. Kaboni wako aje. Unajua huyu mzee hasa nini ananiletea nini? Ako kwa soko. Mimi naweza hapa hakuna kitu yako hapa. Ako karibu. Wacha nini utakumbana na mimi viatu na banga mimi ndio natoa pesa. Nini pesa gani uko na nini? Nikitaka kukutoa saa hii naweza kukutoa. Saa hii. Ubutu jaribu. Si ujaribu. Hata una adabu. Utaenda wapi? Nikikutoa hapa utaenda wapi ama utakuwa chokora? Hadi mimi nilikuwa chokora. Utakuwa chokora. Mimi nilikuwa chokora. Utakuwa chokora. Nilikuwa chokora. Ukicheza wewe wewe ndio utatagulia. Ndio utatagulia. Nitoe, nikutoe hapa. Hizi vitu ziko hii nyumba hata mimi ndio nilijenga. Wacha kuniletea. Nini wewe? Mwizi? Eh? Na usigirie hiyo maneno tafadhali. Mimi leta tuambie mambo ya mwizi. Unaleta mambo ya wasichana hapa kuhusu nini hapa? Hiyo mambo ya mwizi. Hiyo ni yangu. Na hiyo ni lori yangu ilikuwa inaibiwa. Na hiyo ni jacho langu. Lori yako. Damu yangu. Na unajua mimi ndio nilitumia ujuzi mpaka nikapata mwini kanasa huyo mwizi. Mimi mwenyewe ujuzi yangu. Na kwa hiyo hata ile kitu inaendelea. Nimeelezea huyo mwizi. Mwizi utapatana na yeye lakini bado hujanipatia suluhisho kuhusu hawa wasichana wangu. Hasa huyu Gadhoni. Mpaka huko karibu Gadhoni au karibu kukuzalia mtoto. Gadhoni. Au karibu sana kukuzalia mtoto. Mulienda hospitali mkaambiwa hivyo. Ati? Mulienda na yeye hospitali mkaambiwa nini? Unajua naomba, Gadhoni aingie tu akupate hapa. Na kwani atanifanya nini? Ameenda soko. Eh. Na ninakwambia hautatoka hapa, lazima kwanza nipate suluhisho. Na nijue unataka nini na maisha hawa sana wangu.
Kwani wewe ni nani? Wewe ndio unajua, wewe ndio unajua vile nendataka nawe. Watoto si buzi. Mimi si kukuja hapa mkuongelea mambo ya wasichana yako. Mimi nimeogea sababu sijalete hapa maneno ya wasichana. Mimi lazima niogee sababu hata mimi niko na wasichana. Hata mimi niko na wasichana. Wacha au ni wako. Mimi naongea kuhusu wangu. Mimi siogee, siogee mambo ya wasichana wako. Kweli hauna mtoto na gadhoni. Ujampea mimba. Nikwambia utakuta tu na askari huko. Hmm? Nikwambia. Eh, acha wakuje. Utapata na mapesa yao. Eh. Watu walikuona ukifanya wa maneno ulifanya wa nini? Ni yangu hata hii nyumba vile imejengwa. Kila kitu. Kwangu mewai kona kiti kama hii. Hata akombahati sana. Anakalia kiti mzuri kuliko yangu. Umefanya kitu ya maana sana. Anaijivuna hapa, anaijivuna. Sia niambia kama anataka pesa, nimpatie pesa. Show me, yes, that I cannot take.